Ukiniona kituo cha polisi, subiri uje ukamate. Kituo cha polisi kipi sasa? Yaani ndakupiga mbonge wa kambao. Mbaka ndevu zingoko, ushakapigwa mbao wa jino. Ah, sija. Amepata mimi hela. Anakesha? Hebu tajeni mcharo kawa mtamu niweze kusikia faraja. Mcharo kawa mtamu. Kwa pamoja mcharo kawa mtamu. Mcharo kawa mtamu. Tena. Mcharo kawa mtamu. Sasa hapo tunapanda mbegu kwenye mashamba. Wewe umepanda kwenye mwidi? Ni mimi hapa za mwamwa ni yule yule. Tuliyosoma wote kidato kimoja alafu inaingia Ule ufanani naye mimi ndo wake Sister Du. Sister Du? Brother. Brother Du. Na eka garden ya kitu kama garden love yani kinakuwa ni sehemu ya bustani hata wahindi wakitaka kuja kupiga masongi wanaibia pale. Kuna movie mpya tuenda kuangalia inaitwa Bang Bang. Ah yani hapo kilichopo kwamba mimi nina body ya fuso lakini injini ya bajaji. Nilikuchola eh. Kichanganya hadi jioni naweza nikapata hata kilo ya nyama leo kidogo na si nyumbani tukala nyama. Nyama. Bro vipi mbona unachukua hela yangu? Yeah. Mwenyezi Mungu nakuomba wewe baba ulio mbinguni nisaidie na mimi. Niweze kupata riziki niweze kumsaidia mzee wangu kama vijana wengine wanavyosaidia wazee wao. Eh baba wewe baba we. Naomba unisaidie. Chooni mimi sina haja. Naolewa. Sio umeolewa, umeelewa. Mchawi nakimbia. Mganga gani mwoga? Mganga kubeba 100. Serikali haiamini uchawi. Wewe bana wewe. Wewe. Wewe mtu upita ujini. Baba angalia hata jina la familia hii. Familia inaitwa Mzee Nyao. Baba angalia nyau anapokutana na panya vita vyake vinavyokuwa baba. Baba muangalia huyu mzee na kwenda kukabidhi kwako sasa. Kuanzia leo huyu mzee msababisha yote meno. Baba ufanye hii. Hii. Toba. Baba angalia shimo lile. Baba mzee na shimo. Ina maana hajawahi kuota meno kipindi kirefu. Baba huyu mtu hajawahi kula nyama pia. Baba huyu mtu sijawahi kama aliwahi kula panzoka. Ulishakula? Sijala. Haya si makubwa haya. Yuzu anaonekana kabisa anionea yule. Ile mtata kwenye gari si ndo mimi ujue. Ona ona baby ona kama Ronaldo. Ah nimeazima sasa. Nataka nikapigie kwenye Instagram. Na mimi nataka nikauze Instagram. Asante mwanangu. Naona leo mambo mazuri. Mazuri wapi? Nilikupiga ufajira kwa betumbua nimelipa deni. Utanikaje kwenye chumba cha maiti bana? Wewe vipi kwa nanipe nguo zangu niondoke bana? Watu mjini hawaishi hivyo kwa taarifa. Sasa tunafanyaje kwa mfano? Usiseme. Nasema nimesikia. Nashukuru. Sawa, tena koma kunifuatilia. Huyu hana adabu huyu. Kivipi? Na nini kimempata? Nitizame ukimaliza utaniambia. Leo unaniambia unampenda Ramson wakati mimi najaribu kutafutia furaha moyo wangu, sio? Tutazungumza kuhusu simu. Nipokee simu yako kama nani? Wewe usijua kupendwa kila siku maumivu. Kuna mtu mmoja tu ambaye ninampenda. Ngoja tuna mashaka watu ndio tuame. Naona. Ila kwa maana kuaminia wewe tena huwa uniangushi. Yaani.
Mwanangu Lolika. Nimekuita kuna jambo nikufahamishe au nikueleze. Jambo gani leo? Kuna mbona leo upo katika hali yako ya kawaida kabisa? Ni binadamu mama. Leo uko hivi, kesho uko hivi, hayo yote yanawezekana. Mimi leo nipo, kesho sipo. Ila nataka kueleza kwamba mali hizi zote zilizokuwepo hapa na zilizokuwa mikoani, mlisi wa mali hizo ni wewe, na nimeshaongea na mashahidi wangu. Anko, kwa nini niwe mimi wakati familia yako ipo? Kwa nini wewe sio familia yako? Ni familia yako, lakini una mtoto wako na mke wako. Sasa mimi nimeona bora wewe kuliko wale. Kuna ubali? Hakuna cha lakini, nimeshaamua hivyo. Mimi ndio mwenye mali na mimi ndio ninaamua mrithi wangu nani. Kwa hicho mkuta mbiyo kinezo kule kutata. Dorika, unamaanisha unafahamu kuhusu kifo cha mjomba wako? Hapana, simaanishi hivyo. Ila, unajua ni vibaya mtu kutangaza, ni vibaya mtu kuwa na ubaya na wewe wakati una ubaya naye. Afu kibaya zaidi, mjomba wangu alikuwa kila kitu katika maisha. Yeye ndo alikuwa anamtegemea. Na hii sahivi hayuko, nitaishije mimi? Na ukizingatia familia yake haitaki hata kuniona. Ni sawa, lakini huu si wakati. Sawa, najua nguzo yako imeanguka sasa hivi, lakini hutaki kufikiria sana, ukizingatia uko katika kipindi kigumu, tunakaribiwa na mitihani. Kwa ni lazima ufanye vizuri. Acha kufikiria. Fikiria kuhusu mitihani ipi tunaifanya. Sawa. Na kwa hili Musa, sitakuangusha katika mitihani yao. Nitajitahidi nifanye vizuri ili niweze kuitimiza ndoto yao. Lazima tupase wote, so mpe kama. Na kumbia hiyo kwanza kwa sababu kila saa unaona kile. Mwasi kujali sana. Ah.
Malaya wewe muone. Kapa. Kapa. Sasa nakwambia hivi. Leo ndo nakutaarifu kuwa umetangaza vita kati yangu mimi na wewe. Paka nihakikishe mali ya marehemu mume wangu imerudi. Shenzi mkubwa wewe. Sinaongea na wewe. Wewe unajifanya mchawi wewe. Sasa kati yangu mimi na wewe nitaona nani zaidi. Umesikia eh? Kasi. Ujui tatizo unatuzuga. Wewe tatizo ulijui? Tatizo wewe mchawi. Yaani tangia uwepo wewe ndani jao. Tumekuchoka. Umeelewa? Tatizo ni wewe hapo. Haiwezekani mimi hapa mimi mtoto mzazi sijamilikishwa mali afu hapo mbwa tu unakuja unamilikishwa wewe. Sisi tunataka mali. Hilo ndo la msingi. Upo? Umenielewa? Kama tatizo ni mali, mimi niko tayari kurudisha mali. Ili mali tu tuishi kwa mali kama mwanzo. Mimi mali zina muhimu kwangu. Aliyekuwa muhimu ni mjomba wangu tu. Hey, mambo ndo hayo. Mpenzi mkubwa wewe. Mama sikia nikwambie. Unajua wewe unamuonea huruma sana. Yaani unamuonea huruma. Sasa mimi nataka nimuonyeshe. Mimi nitakuonyesha. Umenielewa? Toka. Manyuka! Haraka. Toka. Sepa, wewe, wewe. Faster chukua. Haraka. Toka. Dorika. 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 Unajua ni muda mrefu sana umekaa kimya. Alafu unalia. Unieleze nini ambacho kimekukuta? Nieleze basi. Mwangu naumia sana. Nahisi nimefanya uamuzi sahihi. Nimemkosea sana mjomba wangu. Nini ambacho umemkosea mjomba wangu? Nimemrudisha shangazi na chemi na mjomba. What? Dorika, kwa nini? Why? Umefanya kosa kubwa sana Dorika. Yaani ulichokifanya ni sawa na kumkabidhi adui silaha zako zote alafu kaanza kupigana naye. Lakini mimi sitaki kuendelea kuwekeana visasi mimi na shangazi. Eh? Najaribu kutafuta amani ndani ya nyumba yetu. Mimi sipendi tunavyoishi. Umekosea sana. Kumbuka nilikwambia hakuna shujaa pasipo vita. Ni lazima alikuwa upambane na hichi kitu. Umefanya uamuzi wa kijinga kabisa. Ila Lacho ungejua anachokula nyuki, hata siku moja watu wasingesubutu kusema Sarita. Vitisho, mateso nayapata mimi Msa. Bora ni mapesa mara bateshi kwa amani. Unajua nini? Sasa hivi haina budi yani wewe kujifanya kama mbwa. Yani wewe sasa hivi utakuwa mbwa. Wanachokisema ufanye. Wanachokisema ufanye. Unafikiri itakuwa ni maisha gani haya? Unajua unapoumia wewe na mimi, nafsi yangu inasononeka. Naumia. Sawa. Lakini pole sana. Tatizo wakati nafanya kosa. Sikujua kama ni kosa. Najua ni mojawapo wa kutafuta. Haielezeki. Maana nilikuwa najua sijui itakuwaje. Lakini kiulaini. Maana nilikuwa najua mpaka turogani. Mtoto alipokuwa mdogo.
lakini kaachia mwenyewe. Sama tunafanyaje? Mati sio tunakitaka ndio kimeshakuwa. Yaani cha kwanza ile nyumba mazesi. Tunaipiga bei. Asizoea tunakuja kula hapa. Hapo sawa, ila tukishauza ile nyumba mazesi tugawane pasu kwa pasu. Maana kikisha kuja kile kibwana chako kile, ukawi kuonga afu mimi nikalabui. So mama hapa pasu kwa pasu kila mtu afina chake. Temina mwanangu. Yaani wewe Temina. Changu mtoto wa pekee. Mimi. Mtu wa maisha. Maana kwenye hela kuna kipenzi. Kwenye hela mtu anamsaliti hadi mpenzi wako hapo anataka kwenye hela kipenzi. Nakwambia Temina sio wewe mwanangu ninaokupenda. Yaani mtoto wa pekee. Nakwambia hivi Temina pasu kwa pasu nitakupa. Kila mtu afina chake shogangu. Hata usijali. Zote, mama, huwa najisifia kuwa na binti mwenye tabia njema na akili darasani. Mama, kiukweli nafurahishwa sana na performance yako darasani. Endelea hivyo hivyo. Nashukuru sana anko. Na siku zote waga nafurahi sana napofanya jambo nikakufurahisha wewe kwa. Na natamani sana siku hiyo wakati napata degree yangu pale Memani. Nikuona mko wangu kitoa tabasamu matata. Uzidi vile. Mama, usinichekeshe, usinichekeshe mama. Kabla hujafika huko. Na kuahidi utakapomaliza mtihani wako wa form 6 na ikathibitika kwamba umefaulu, nitakuchukua wewe na Musa, nitakupelekeni sehemu tulivu, mle mwe, kikubwa zaidi sasa. Nitakupa zawadi ambayo hutoisahau maishani mwako. Yaani uko utafurahi siku hiyo. Nashukuru sana kwangu. Nimeahidi na ahadi ni deni. Na kuomba usiwe mtu wa kuiga. Mwenzangu sijui yuko hivi unamfuata. Sipendi. Amna, siwezi kuwa hivyo na kuahidi. Nitafanya kwa bidii ili utimize hiyo ahadi yako. Na usiona akili za kushikiwa. Usiona hao wananiwezi wako hivi basi na wewe ukawafuata. Mambo ya kuiga sitaki. Kuwa kama ulivyo. Sawa? Sawa. Sawa mama. Wewe panya wewe. Tena panya rodi wanaosumbua watu hapa mjini. Ingua umeifanyaje? Shangazi nini? Yaani kwa vile ulikuwa unajua natoka na mwanangu, kwa ajili ya wivu wako umenichomea huo moto. Sasa sikia nikwambie. Wewe Temina, usiende kuwakata zote mpaka za shule. Zilete tukazitie moto. Fanya haraka, lete. Sitaki kusikia. Wewe unaona? Yaani mimi mwanamke nimeshajiandaa nataka kutoka, wewe umenifanyia hivi. Sasa sikia nikwambie. Lete. Nakuzitia moto. Nini? Wewe kinachokukereketa kitu gani? Kama wewe ulikuwa unaona uchungu wa zingo zako ungechoma nguo ya mamangu moto? Ulikuwa unataka kuchoma moto ili nadi mkombe mamangu, si ndio sana kwa mama ilete na yeye. Naenda kuchoma nguo zote moto. Kwanza mama, nani yake kwa? Choma hizo hizo zinakuwa kati ya shule mega. Uone kitu ya ruhani wewe kwamba kile kitu unachokitaka wewe ndio kifanyike ndani, si ndio? Sasa nasema hivi kwanza, wewe zisikwa zote zingo. Wewe unataka kwenye kile kitu maana hizi zinaonekana sio nguo za wewe. Hizo hizo wewe kazitia mwanje sura yake. Tani tukazitie moto. Msa, nanyanyasika mimi. Nchomu
Umefikia tu anachomua dhambi wa shule. Umefikia tu hii. Mbona roho zao zinakuwa kama wanyama lakini? Nisaidie rafiki yangu nikae hapa. Nikimaliza mtihani wangu nitajua pa kwenda. Usijali Lorika. Mimi nipo kwa ajili yako. Chochote kinachotokea na uwezo wa kukusaidia. Sawa? Usijali. Changamka basi na wewe. Eh? Nifurahi. Kweli kabisa.
Habari yako Pendi? Safi. Mama yupo. Amelia. Sorry. Kitu ambacho kinakubalisha kika utaweza jaribu uone. Yani kiukweli kila kitu ambacho nilikuwa nikihitaji siku zote bado nimekutawala, unayaweza mtoto. Ah, we kiboko. Unayaweza. Ila kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nakifikiria. Mimi naomba katika haya mahusiano yetu ambayo tumeshaanzisha yawe ya siri sana. Yaani tuji control ili mwisho siku bibi mkubwa asiweze kuelewa nini kinachoendelea. Sio tu kwa tumevunja heshima. Sasa mko upande wako. Na nimekuambia hivi kwa sababu mimi najua yeye wasichana. Kwa nini tu tunafanya siri tunafanya mambo yetu? Tukiplani ni kibidi kutumia ndani na kwa nini kwa kile simu unakuja mbali na hapa tunafanya mambo yetu fresh. Kwa sababu kiufupi nimekuwa leo. Kiufupi damu yako inachemka. Kama yako. Alafu mwisho wa siku kabisa sasa. Unaona kinachotokea? Na ameshia jeshi kwako. Unaweza ni raha kama hizi na kwai. Nisubiri hapo lakini mtu hapo. Kichukusiki. Pole taratibu kazi. Unaonaje? Love you. Love you so much. Mimi mkubwa. Hivi huyu na hii Dorika ndo kakimbia moja kwa moja? Bi mkubwa? Mama? Mama? Jamani, hivi wewe huwezi fanya hapo bila kusumbuana? Wewe si nikikwambia matatizo yangu sitaki kunielewa. Sasa unaniita nini sasa? Mamangu, ningekuwa najua kama una matatizo mimi ningekuwa naongea hivi. Kwa hiyo jana sijakueleza kuhusu Tomu. Ukanicheka, afu ukaondoka. Na nimekuambia kwa Tomu, nampigia simu hataki kupokea. Kanitumia message kwa nisimsumbue. Kwa nataka aje? Swali gani wewe unaniuliza? Wakati unajua kabisa mimi bila Tomu maisha hayaendi. Tomu ndo wangu, kipenzi changu, na unajua kabisa nampenda Tom. Sasa unavyoniuliza hivyo ili nijisikieje? Labda sawa, mimi nitakusaidia, ila na nguo chafu nyingi sana. Afu si unajua yule Dorika sijui ndo kakimbia moja kwa moja, hata sielewi. Sasa nifulie nguo, mimi naenda kukuitia Tom.
Kwa na wazimu, nani ya kufulie nguo zako? Sawa, mimi sina wazimu mama. Ila tusaidiane. Nisaidie, nikusaidie. Sasa ukitaka wewe usaidiwe alafu wewe kusaidia uwezi, tutaachana njia panda. Nisaidie ili usaidiwe. Lakini hakikisha Tomu umemleta hapa. La sivyo atachimbika shoga yangu. Oho. Umesahau umefundisha nini? Hmm? Sawa. Sasa sikia. Someone huyo Tomu sijui Tomu anakusumbua wewe. Mimi dakika hii anakuja. Baadaye. Shoga yangu nimesahau. Nzima wewe, mapenzi yanakuuliza. Ah, nalala. Nakusumbua wewe. Wewe dakika moja. Unaenda wapi? Kwa hichi ndo tumefanya makasirika leo bwana. Ha? Basi samahani sana. Unajua nimetoka asubuhi bila kukuaga. Lakini kwa nia njema tu. Nini? Nimeona sio vibaya. Japokuwa nimefanya makosa nimeondoka bila kukuaga lakini nimekwenda kukuchukulia nguo. No, mimi niko sawa, niko vizuri tu. Ila nataka niujue kama mimi na yeye tumekubaliana kwamba unajirekebisha na uko tayari kujirekebisha tabia yako. Usijali. Mambo yameshapita bwana. Afu nikwambie kitu baby. Mimi nimekumisi. Sasa unanimisi na mimi hapa. Mimi na hatu bado tujisameana, hatujajua tumemeza na vipi kufunana kunimisi. Kwambia nini kinaendelea kati yangu mimi na Dorika? Mimi na yeye ni marafiki, nimeamua kumsaidia. Wata kuniambia kuna urafiki gani kati ya mwanamke na mwanaume? Haitoshi mnalala chumba kimoja, kitanda kimoja. Sikiliza bro. Mimi nafikiri hiyo ni zana tu ya binadamu. Kwamba anapokuwepo msichana na mvulana basi kuna mapenzi ndani yake. Lakini si hivyo. Yule ni binadamu. Kizingatia amefiwa na wazazi wake, ni yatima Dorika. Nishikwaje kumsaidia? Nisikilize. Manake kija kutokea tatizo watu watakuja kuongea kwao. Kama ulimweka kinyumba. Mimi sihitaji. Nachokitaka mimi. Huyu mtu sitaki kumuona baki hapo. Sawa?
kiukweli utendi yake. Hali utendi yake kabisa bro. Na shindwaji kumsaidia Dorika ni rafiki yangu. Emu imagine ningekuwa mimi ni unimpata matatizo. So stati haki. Swalangu na msiki ni hilo Musa. Ataki kuonekana kubaki hapa. Divo ilivyo. Sawa. Sina jingine. Sasa tupeliwa. It might have been a Saturday night. It ain't clear, it was so long ago. It was somewhere across the county line. A dance or a party, I don't know. But I do know you look like an angel. And your eyes were the color of your dress. There's a million things I don't remember. But that's the one thing that I won't forget. It might have been a Saturday night. We'll sing it Friday. It was either my fault or yours. I know that we went to some driving. What was playing that night, I'm not sure. But I am sure you whispered you loved me. As my lips are pressed against your neck. There's a million things I don't remember. But that's the one thing that I won't forget. Shoga sikuelewi. Mwana ulijinadi, Tom anakuja, sijui ni nini, nitakufuata. Shoga nimefua manguo. Nilikwambia kabisa sipokuja hapa patachimbika. Una pesa gani? Una wasiwasi gani? Wewe subiri utamuona. Mzapa. Wow. Ni wewe. Yes. Karibu. Asante. Karibu baby. Asante. Karibu sana. Mbona mmeacha milango wazi? Hatuna wasiwasi ndo maana. Itaano ya kizungu. Vipi? Safi. Tupo. Safi. Mambo mengine. I miss you so much. Eti. Mimi nimekumiss. Tom. Yes, Tamina. Kwa nini namuumiza mamangu? Au unapenda kubembelezwa sio? We! Tena ishi hapo hapo. Ya Tom hayakuhusu, hayo niachie mimi sawa eh? Enough. Tamina. Hebu rudi ukae. Rudi ukae. Nikwambie kitu kimoja. Njoo kae. Sana sana. Huyu ni mtoto wako. Ana haki ya kuzungumza kitu anachoyaona ambacho anazungumza. Kwa sababu ukitazama siku mbili hizi mimi na wewe hatukuwa vizuri. Lakini Tamina, nikitoa tu wasiwasi, nampenda sana mamako. Na hata hivyo leo nimeamua nije niwatoe tunaenda out kidogo tukakae sehemu tukiwa na upepo. At least tutoe hizi tofauti zetu. Hauna leo. Wow. Hi, one minute. I'm coming. How's it? Yeah. Yeah, school of Julia called the Kalimkali. Ah, I'm gone. Thank you.
hata wewe unakuuma sana. Ila wacha niende tu. Nashukuru sana kwa msaada wako ambao umetolea kunisaidia. Dorika. Singependa kabisa kukuona unaelekea kwenye nyumba ambayo ina matatizo na wewe. Naumia sana. Naumia. Msa. Usijali. Wewe ni rafiki yangu na siku zote uko upande wangu. Ana mimi kile kinachoniumiza mimi hata kinapogusa. Ila sidhani kama mjomba wako mara alipo na nina itabu na nipata midogo. Dada alikuwa na maongezi na wewe. Aya. Anakuja sasa hivi. Asante. By the way, you know what, darling? Huh? Yeah. Na muona leo mwanao ana furaha sana. Eti Tamina, eh? Eh? Ah, Tamina alikuwa anapata taabu kila siku ananipigia simu. Tom, samee mama, samee mama. Nikana kaonea huruma. Lakini all in all, that's how maybe I'm happy. Kwa sababu, end of the day, tumeondoa tofauti zetu. Tuna furaha. Kwa mimi nataka tunywe, yani tunywe, tunywe. Tulewe, paka ni kila mtu, shaka na baga. Na katika siku mzorifuraisha, yani leo imezili siku zote. So leo, minda kufuraisha kesho, na kesho, na kesho. Sinajua mini Tom Miraha. Hata Miraha. Sasa wana kwa kushindani, uja nikaipunguza ni wani yaka, afu tukija tunaendeleza. Wanakwenda kichoni. Yeah. Kwa wanaenda kujitia vidole ile utapika. Hapo nakuja naanza moja. Ah, wanaenda kujitia vidole ile utapika. Na kuja naanza moja. Utakuja kuona hapo hapo. Eh. Greyhound was pulling away.
heart, not my head. There's a million things I don't remember, but that's the one thing that I won't forget. There's a million things I don't remember, but you're the one girl that I won't forget. It might have been a Saturday night. It ain't clear it was so long. It was somewhere across the county line. A dance or a party, I don't know. But I do know you look like an angel. And you're It might have been a Saturday night. It was either my folks' car or yours. I know that we went to some drive-in. What was playing that night, I'm not sure. But I am sure you whispered you loved me as my lips softly pressed against your neck. There's a million things I don't remember, but that's the one thing that I won't forget. After a while, I guess we agreed we had wings we needed to test. Somehow we talked ourselves out of love, but that's as close to love as I've gotten yet. It was 2:21 on a Sunday. You can be a kid to tell me. Tell me now, if only. He said, Rahul has a neighbor. Some chairs. Yani wendo kiboko ya. Yani mama hawe yetu. Mimi na misha majeshi. Afu jana sisi tulikuja na pombe nyingi. Tumeacha wapi? Shuma. Shuma. Kaya nikachukua. Love you. Just kiss me. Hivi wewe Temina, mimi ni mamako kweli? Kwa nini unaongea hivyo? Hivi kweli Temina? Mimi mamako nilokuweka tumboni miezi tisa, wewe kuniacha miba? Je, ningefanyiwa kitu kibaya, ungejisikiaje? Ungeweza kupitisha uso wako mitaani wewe? Ujue mama, kuna muda unaongea kitu afu hujui ni kwa nini unaongea. Mimi nimekuacha wewe ba huko na Tom. Unakuja kuniuliza mimi nimekuacha ba? Hivi kweli ina sense? Inaingia akilini kweli? Ha? Ni maneno gani unaniuliza? Muulize mchumba wako Tom, usiniulize mimi. Kisirani. Umerudi. Nimekuwa kisirani eh? Wewe Tom, wewe mimi wa kuniacha mimi ba wewe? Last boy. Alafu
Na arudi asubuhi na kukuta unatoka nyumbani kwangu ndani na maana umelala hapa. Maana siwaelewi elewi. Kama mke. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa unazungumza na mimi naomba usipaze sauti. Sina nielewa. Kwa sababu ulafi wako wa pombe hakuna mtu aliyokulazimisha unywe pombe zako keje bwa ajabu jana. Unasikia? Wajana kati saa ya kuondoka, si tulikwambia tuondoke ukaanza kung'ania mwenyewe na mapombe yako. Paka hilo Friday mimi naonekana ni kibaka nataka kung'ania nataka kubaka wewe si ndio kufanya kitu cha ajabu. Wamenigombanizea paka wameniibia pesa zangu. Alafu sasa hivi unakuja ngo sikiliza kuwa mstarabu. Tomu, jua huyu ni binti yangu wa kumzaa. Alafu unanikosea heshima. Naona unanikosea heshima kabisa. Usinifanye mimi mtoto mdogo ninaanza tete. Sawa eh? Okay. Nimekula unachomaanisha. Sikuza uchaka kufukuza ya kwambie itoka. Alafu mimi nimuelewa sana. Katika sentensi zako ambazo unazizungumza nimeshakuelewa ninachokimaanisha. Mimi sio mtoto mdogo. Umetusi sana. Mimi siwezi kutembea na binti yako. Na kama hujaniambia toka, mimi natoka. Lakini pindi nitakapoinua hizi baranga zangu, hii nyumba yako nitaiona paa. Lakini kumbe kitu hiki kimoja. Usinipigie simu. Yaani kama over ile over kwa. Wewe Tom. Achana mimi. Tom. Mama. Rasha livurunda na hivi likisirani Mungu wewe. Jamani.